Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ama ba'd naendelea tafsiri ya Surati Rahman. Tutizame maana kwa pamoja hizi aya za nyuma mpaka tulipofika katika aya 39 na 40. Na hapa tunaposema kwamba Mwenyezi Mungu kwa ukali wake anawaeleza aljini wal ins kwamba hawana uwezo wote wa kupenya na kukimbia. Tuliposoma aya hizi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ma'ashara aljini wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Enyi makundi ya majini na binadamu, ikiwa mnaweza kupenya kwenye mbingu na ardhi, basi penyeni. Akasema hamtapenya, la tanfudhuna ila bisultan, ila kwa kupewa uwezo wa kufanya hivyo na Mwenyezi Mungu hakupini. Na halafu baadaye ikaja, bila shaka kila aya na aya tumeelezea kwa urefu kwa nini inakuja, fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Hii sura yote sura ya rehma, Ar-Rahman, sura ya rehma. Na kwa hivyo kila mara Mwenyezi Mungu anatuzindua na rehma. Kila jambo ukitizama hikma yake ya kutajwa jambo, ili jambo ni kitishio. Naam, inamtisha mtu arudi kwa muda wake, ili asiwe miongoni mwa wale wanaotaka kupenya kukimbia adhabu siku hiyo atakaposimamishwa katika ardhi al-mahshar, ardhi ya mkusanyiko watu wote kwa ajili ya hisabu, na alafu baadaye jaza ya pepo wa moto. Hapo ndio inapokuja masala kwamba anayetaka kukimbia yule alikuwa asi. Na hapa, ikiwa wewe sio asi, utakuwa katika furaha, wala hutaogopa. Na kwa hivyo uso wako utakuwa unaona wili, utaona haya, utakuwa na hofu, utakaa ukatazama chini kama tulivyokuwa hao, na watakuwa hao waliohalifu, mujrimun, wakosefu. Kwa hivyo hawa wanaambiwa, baadaye tukaona kwamba nini, haya, baada fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban, yursalu alaikuma shuwadhum min nari wa nuhasum fala tantasiran. Hii aya ilikuwa 35, mtapelekwa mwako wa moto na shaba, wala hamtashinda wala mtuweza kuokoka, pindipo mkiweza kukimbia, lakini hamwezi hata kukimbia. Lau kama mgeliweza kukimbia, basi mgeli yakuta hayo vimondo vya moto, mwako mkali na mashaba yenye kuyayuka na kuunguza kabisa, haya yote yangelikukuteni kama mgelifanya hivyo. Halafu baadaye tukasema fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Baada hapo ikaja hii aya, fa idha shaqqatis samaa'u fa kanat wardatan kadihan. Fa idha shaqqatis samaa, aya hiya 37, hapo takapopasuka mbingu, fa kanat wardatan, na wardatan huwa nyekundu, ndo hapo kusudio hasa ni rangi ya nyekundu, ikawa nyekundu, kadihan kama mafuta ya moto. Na hapa labda sikuwa inshikaki, sikuwa kupasuliwa kwa ardhi, sikuwa kiyama, idha samaa inshakat, hapo ndio itapokuwa mambo ya hayo utakayoona picha kwa wazi kabisa. Fakana turadatan kadihan, hii dalili ya kuonesha utukufu wake Mwenyezi Mungu. Anatupa elimu hii kwamba labda tutafute tuweze kuona kwamba inshikaki itasababisha kuwa rangi kama nyekundu, wardatan na mfano wake kama mafuta, kadihan. Ikaja fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban, hapo ndio inakuja aya fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. Naam, fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. Fa basi yawmaidhin, siku hiyo, basi siku hiyo, la yusalu, hataulizwa, an dhanbihi, kuhusu kosa lake, dhambi zake, insun, mtu, wala jan, wala jini, hataulizwa huyu wala huyu. Fa yawmaidhin la yusalu an dhanbihi insun wala jan. Naam, basi siku hiyo hataulizwa la jinsi, la insi,
بنادم ولا جني، جني هتوليز واحد في يومئذ. لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان، ولا جان لا يسأل عن ذنبه، حتى جني هتوليز ذنبه. هابا متنقوليز وإنس هابا ولجو يا معشر الجن والإنس هابا، في يومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جن ولا جان. نجان نموجة جن وينجي جان جان نموجة هتوليز بنادم ولا توليز جني، kwa sababu binadamu ndio inomhusu zaidi hapa aya hii, na kwa sababu binadamu mwenye kutafakari na kwenye kuamua uamuzi anautaka zaidi kuliko hata jini. Kwa hivyo huyu binadamu ndiye akaitangulizwa hapa, hataulizwa siku hiyo. Kwa nini? Jawabu yake, na hii pia nataka, fabi ai ala rabbikuma tukadhiban, neema gani mnayoikanusha nyinyi katika neema za Mwenyezi Mungu? Hii neema mnatishwa hivyo kwa sababu mrudi kwa Mola wenu, kwa sababu mnyenyekee, mtekeleze maamrisho yake, muabudu yeye, muwe na hofu juu yake. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadhiban. Hapa aliposema fa yawmaidhin la yusalu an dhanbihi insu wala jan, hapo ndo nakuja yawmaidhi yurafu almujrimuna bisimahum. Hatuulizwa huyu wala huyu. Kwa nini? Kwa sababu yurafu almujrimuna bisimahum fayukhadhu bin nawasi wal aqdam. Yurafu almujrimun, naam, watajulikana mujrimuna wakosefu. Yurafu almujrimuna bisimahum, sima alama, sima alama, simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao katika nyuso zao zinazong'ara kwa athari ya kusujudu sana kumsujudia Mola. Simahum, watajulikana wakosefu, almujrimuna bi, kwa nini, alama gani? Bisimahum, kwa alama zao. Hapo tena fayukhadhu bin nawasi wal aqdam, watachukuliwa, watashikwa, wavurumishwe kwenye moto, watakamatwa kwa nawasi. Hapa mitafsiri katika tafsiri wamesema kwa nywele, lakini sehemu ya mbele ya kipaji na kuanzia mwanzo wa kuota nywele za kichwa, basi hapo ndio kwa nasi inaanza hapo, baada ya kipaji na kwenda sehemu ya mbele ya uso. Binawasi wal aqdam, sehemu za nywele za utosini, ni utosi wa wal aqdam, na kwa miguu. Fayukhadhu, watashikwa, wabebwe, wavurumishwe, kama unavyokamata kitu sehemu mbili, sehemu moja kichwani, sehemu moja miguuni, hapo watavurumishwa kwenye moto. Wallahu alam. Sasa hapa ilipokuja fayaumaidhin, basi siku hiyo fayaumaidhin ila yusalu an dhanbihi, hawatuulizwa siku gani hiyo. Hiyo yaumaidhin siku hiyo, bimaana yaumaidhi yaumi shiqaq sama, fadhan shaqati sama fakanat wardatan kadihan. Aya ya kabla yake ni jawabu ya fayaumaidhin, basi siku hiyo ipi hiyo, hiyo fadhan shaqati sama ya ilitangulia. Fadha shakati samaa fakanat wardatan kadihan, siku hiyo ambayo itakapopasuka mbingu ikawa nyekundu kama mafuta, siku hiyo siku ya kiyama, siku hiyo watu watajulikana, huyu mtu wa motoni, huyu mtu wa peponi, kwa alama zao. Bisimahum fayaumaidhin la yusalu an dhanbihi, hatuulizwa dhambi zake insun wala jan. Hapa kwa nini haijaja la yusalu an dhanbihima, hawajatuulizwa dhambi zao wote wawili, insun wa jan? Fala yusalu an dhanbihi insun wala jan, bimaana la yusalu an dhanbihi insun wala yusalu an dhanbihi jan, bimaana hapa kwamba la hatuulizwa binadamu wala hatuulizwa jini. Kila mmoja atajulikana, wote hao watajulikana kwa alama zao, yurafu almujrimuna. Na kwa mara mwanzo inatumika neno mujrimuna hapa kwa sababu mwanzo washajulikana waovu, kwa hivyo watajulikana ni mujrimuna bisimahum, kwa alama zao. Alama zao tu basi inajulisha, huna haja kuuliza. Alama zao simahum sawadun ala wujuhim wa zurqatun fi ayunihim, weusi utakuwa katika nyuso zao na uwekundu. Zurka ubuluu utakaopiga katika macho, au wengine wakasema zurka rangi ya buluu ikaendea kama upande wa kijani, bali zurka wakasema bimana umyan, watapokuwa vipofu, watavumbiwa ama.
لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرة؟ وتسمى قليل من فوفوة كيبوفنا اللي كنا هنا كنا هنا ومجدت وعيا زيتو كذي بوزة وكما هزيوني بس ساسو تكو فوفوة نويكو كيبوفو. نعم هيو نجيبو نبسيما آية حشرتني أعمى وقد كنت بصيرة وقد أتيت زي ما كجي آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. زي ما قال بصيما قد كسور طه ونحشره يوم القيامة أعمى تتنفف وسوى كيامك وكيبوفو قال ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا ايوه مولا بوني من فوفو وكيبوفو نلقوا نونا قال كذلك هيبو ندبو نستهيكي هيبو أتتك آياتنا فنسيتها آية زيتو زمكوجيا إشارة زيتو زمكوجيا وكذبوزا وكذلك اليوم تنسى نليو تساوليو. نعم هيبو ندبو إتكابيو كوس كو كياما كيفو على مزاو كما إتكابيو كوا nyuso zao zitasawijika kama tunavyoona sisi katika surat Abasa, utapeponi ujuhu ya umedhi musfira, dhahika, mustabshira, zina bashasha, zina nawri, zina furaha, zina bashir kheri, wa ujuhu ya umedhi alaiha ghabara, na nyuso siku hizo zitakuwa zimejaa vumbi, tarhaquha qatara, ambazo nyuso hizo zitakuwa giza totoro likiwafunika. Hao ulaika humu lkafara tulfajara, makafiri na waovu, hao ndio takuwa hali kama hiyo. Na tunajua sisi yauma tabiadhu ujuhum wataswadu ujuhu, siku hiyo nyuso zitakuwa nyeupe na nyuso zitasawijika zitakuwa nyeusi katika Ali Imran. Kwa hivyo siku hiyo watu wa motoni nyuso zao zitapiga weusi. Wa yauma alqiyama katika surat Zumar, ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة. اسكو كيامة وتونا ولو كذبيش ولو كانوش كوسو الله وككتا كفاتا ككفورو بس نيوسو زاو تبيغوسي وجوه مسودة أليس في جهنم مثل للمتكبرين. نعم هاي هاي تكواني ني جهنم ني مهالة بكوكا مكازيا وهاو نيكو تكبر هيف نيبو تبكوا أين يا watu wa motoni. Na bila shaka pia katika sura Taha aya ya 102 na 103 tunaona sisi ili kwamba watakuwa vipofu na nyuso zao macho yao yatakuwa yapiga ubuluu. Katika aya yawma yunfakhu fi suri wa nahshuru almujrimina yawmaidhin zurqa, zurqa bimana umya au macho yao watapiga rangi ya buluu kama ilivyosema, watakuwa nini hawa mujrimuna, nyuso zao rangi zao zinabadilika kwa hofu na wasiwasi na kiu, yani adhabu ya kila aina itakayowapata, dalili ya kuonyesha hali gani watakuwa hawa. Hivi ndivyo watapokuwa yawma yunfakhu fi suri wa nahshuru almujrimina yawma idhin zurqa, tutafufua kwa nyuso zao zimekuwa nini zurqa, rangi azrak, au usema kwa mazurqa bimaana umya kama tafsiri nyingine zinapokuja, nyuso zao zitabadilika, rangi zitabadilika, min shiddati alahdath wal ahwal, mambo makubwa yatakuwa kwa siku hiyo yatabadilisha kabisa namna zao na sura zao na miili yao. Naam, halafu tukija tena katika jini, la yusalu an dhambi insun wala jan. Swala ikiwa unauliza mfano, je, jini ana dhambi? Naam, mfano binadamu, liannahu mukallaf, amekalifishwa naye. Walipopita jini zitama nafara mila jini, wakasikia Qur'ani na somo, wakasimama, wakasikiliza, wakenda kwa nasihi wenzao. Katika surat Ahqaf imeelezwa, na katika surat Al-Jinn
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إن سمعنا قرآنا عجبا. ولبسكي قرآن عجاب يهدي إلى الرشد إنهم قزاتوا كن يوانقوفوا فآمنا به بس تكاميني هوا قولوا ميني لبنا ما نأكو إنجين ولو نيني ولو كفور هوا مسلم ولن نشرك بربنا أحدا هتوتم شركيش مولويتنا تشوتا كده كويفو واكو ولو هيفي na wako walikuwa hivi. Sasa wale waasi waovu wale ndio watakaopata adhabu. Kwa hivyo jini mukallafun na jan lahu thawabu wa iqab, wana thawabu na wana mateso watapata kwa wale wenye kuasi. Je, jini sawasawa na binadamu watazo pepo kama wanazopata binadamu na watapata na moto wa kuunguza kama wao? Taban قولي نوجد كان كم بصالح الجن مثل صالح الإنس ولويما مجين ساسا نويما بنادم ينعمون وتبت نعمة أين كان يا نعمة يكون اختلافيانا لا بل نزكوا ومجرم وكفار الجن وكسيف نعوف وجن يعاقبون مثل كفار الإنس وتبوا عذاب نبت عقاب نماتيسو كما مكافير وبنادم دليلي هي يتكسوما بيلي كتكا katika hii surati Rahman tunaona nini chini hapa? Tunaona aya yenye kusema nini kuhusu hurun ain, kuhusu hurun ain. Aya inasema dena pepo wako ma hurun ain qasiratu tarf fihinna qasiratu tarfi لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. كنا محور عين أنبوا هواجين جليوا كبيسة لا نبينا دامو ولا المجيني بمعنى كم مجيني بيوتا كنا استريه كوبيبوني. هي موجة كتكدليزة كنا شكم بناو ونبتا نعمة كان نبتا بينا دام نعذاب كم نبتا بينا دام. هي بنديبو هلو كوجة كتكا سنة nilipokuja aya hii yu'rafu almujrimuna bisimahum, yu'rafu watajulikana almujrimuna wakosefu bisimahum kwa alama zao, fayukhadhu binnawasi walaqdam, halafu watachukuliwa na kushikwa kwa sehemu ya mbele ya utosi na miguu au nywele za utosini za kichwani za sehemu ya mbele ya kichwa kwenye sehemu ya utosi na kwa miguu wal aqdam watachukuliwa. Tayeb, imekuja hapa yu'rafu almujrimuna bisimahum, na hapa sifa mpya imetajwa almujrimuna, mwanzo hajatajwa. Mara mwanzo almujrimuna hawa kosefu imetajwa hapa katika nini? Katika majini na binadamu watajulikana bisimahum. Kwa nini? Kwa sababu alama zao kila mmoja anamjua, huyo mtu wa motoni, huyo mtu wa peponi. Wakati huo baada ya kufufuliwa na kusimamishwa mbele ya haki, hakuna haja na kuulizwa tena. Hapo kila mmoja atajulikana, huyo mtu wa motoni na mtu wa peponi, kabla hisabu kuanza. Hapa pengine labda Qur'an ukisema kwa nini sitaje yu'rafuna bisimahum, watakuwa wanajulikana wote hao bisimahum, mitaje yu'rafu almujrimuna bisimahum. Na hii dalili ya kuonesha kwamba nini? Kwamba kila mtu atakayemuona, yeyote atakayemuona mtu wa motoni katika mujrimuna hawa, kwa sifa zao za ijram, za ukosefu na uovu walikuwa nao, basi alama zao tosha, ndio hana haja mtu atakuuliza, la huyo motoni, huyo wa peponi, najulikana. Kwa hivyo imetumika yu'rafu, watajulikana na kila mmoja, kulu wahidin yarahum, kila yoyote anayewaona anajua hao watu wa motoni. Halafu hajasema wayukhadhuna binawasi walaklamu fayukhadhu binawasi, kila mmoja katika wao, kuonesha ile namna gani watavyochukuliwa binawasi walaklamu. Atachukuliwa kwa nasia, sehemu ya kichwa, binawasihim
وأقدامهم يتجه بالنواس والأقدام. نا هابا إمتيا نقوم زيدي إلي نمنا تكوي تقوليوها. وكسيما ناصية كوني نمكوجة نواسي ناصية نموجة نواسي نينجي سيمي وتوسين بيلي. نا هي ديو مركز ya operation zote maamrisho yanatoka katika nasia. Sehemu ya mbele ya ubongo imeonekana sasa ndio sehemu ambayo ni center of nini authority yote, maelekezo yote, maamrisho yote, fanya hichi usifanya hichi, kutoka katika sehemu ya mbele ya ubongo ndani ya kichwa inaitwa nasia. Hiya almas'ula fi kulli shay, hiyo ndo in charge ya kila kitu. Amri zote kukufuru na kuamini panatoka katika ubongo sehemu ya mbele katika nasia. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika aya, wa ma min dabbatin illa huwa akhidhun binasiyatiha, wa min dabbatin illa huwa akhidhun binasiyatiha imma lilkhair wa imma lishar, uchukua kwa nasia yake, hapana kiumbe ila yeye anamwendesha Allah anavyotaka yeye mwenyewe. Allah ndiyo mwenye kudabiri kila kitu. Hata tunapoomba katika dua, nawasina biyadik, yani akili zetu na maamrisho yote, hidaya yetu yote katika mikono yako, ya muqalliba alqulub thabbit qalbi ala ta'atik, ewe mwenye kubadilisha nyoyo za watu upendavyo, ithibitishe moyo wangu katika kukutii. Ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik ala ta'atika wa ala dinik, uthibitishe moyo wangu katika dini yako katika kukutii wewe. Unaomba nini? Unaomba hidaya, yani nawasina biyatik madhin fina hukmuk, hukumu yako wewe unavyoitoa ndio inayopita kwetu sisi, hakuna mwenyewe anaweza kuamua chochote. Na pia wamesema pia katika sehemu ya ngozi, basi ngozi ya nasi ya sehemu ya mbele ya kipaji juu na sehemu ya utosi, hapa ndio pahala ambapo unahisi maumivu zaidi kuliko sehemu yote ya mwili. Kwa hivyo pia inaonyesha kwamba kuchukuliwa katika nawasi wa akdam, kukamatwa sehemu ya kichwa, sehemu ya mbele ya kichwa na miguu yao wakavurumishwa, pia inaonyesha katika namna ya kuadhibishwa kwa ukali na kuvurumishwa katika moto. Hiyo njia ya kuchukuliwa bin nawasi wa akdam, na hii pia vitisho hivi ili vimrejeshe mtu kwa mula wake. Fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban, katika aya ya 42. Kwa hivyo hapa tutasimama inshallah kwa kuongeza hizi aya za leo, ya kuanzia aya ya 38 mpaka aya 42 inshallah. Bihadha naktafi, natosha. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.